jina ni Peter Kiru Chomba, mwakilishi wa ward ya Huruma. Jana baada ya governors kupatiana makaratasi zao kwa IBC, Governor Mandago waliweza kufika town akiwa na mheshimiwa Sudi na mheshimiwa Keter, lakini yale matamshi walitamka haikufurahisha watu wa town hii hata kidogo. Yale waliongea ni ukabila mtupu, ya kwanza kueleza watu makabila fulani hazitakikani kwa hii county yetu ya Uasin Gishu, na hasa jamii ya Wakikuyu wanatakiwa warudi Central Province, waondoke hapa. Town governor mwenyewe akasema town hii anataka kuigawanya mara ya pili, town aweze kuigawanya na hao watu makabila zingine ambazo zinafanya biashara kwa hii county waweze kuondoka warudi mahali walikuwa wametoka. Yale imekuwa ya matamshi governor na mheshimiwa Sudi wamekuwa wakitumia kwa muda mrefu, na ndio sisi hata tumekuwa tukijiuliza serikali iko pande gani, bwana Kaiseri yuko wapi, bwana Ole Kaparo yuko wapi, president na deputy president wa nchi hii wako wapi? Haya matamshi ambaye hii inaturudisha mahali wamekuwa wakiongea muda mrefu, president na deputy president. Ile amani imekuwa kwa county hii, imekuwa Rift Valley, imeletwa na president na deputy president, lakini hii amani walileta, tunaomba pia wapalilie hii amani ambayo walileta. Saa hizi hakuna amani, tuache kudanganyana. Kuna amani county ya Uasin Gishu? Hakuna county saa hizi iko kama county ya Uasin Gishu. Yale ambaye inaendelea saa hizi haitufurahishi hata kidogo. Ikiwa matamshi hata governor anaweza simama aseme kuna panya nne county ya Uasin Gishu, ambaye hizi panya zinatakiwa ziondolewe town ya Uasin Gishu. Ikianziwa panya ya kwanza ni Mkikuyu, wa pili ni Muluo, wa tatu ni Muluya, wa nne ni Mkisi. Ikiwa hapo ndio tumefikisha siasa, si hizi ni vita. Nenda kwa zile hardware ziko county ya Uasin Gishu. Ile kitu inanunuliwa zaidi ni kama vile unga inanunuliwa, ni mapanga na miti za majembe. Zinanunuliwa za nini? Wakati ya roadshow tuliona governor mwenyewe, vijana wake ambayo wanajiita jeshi la Mandago, ambaye ni vijana ambayo wameajiriwa as enforcement officers kwa county ya Uasin Gishu, wamebeba zile mamiti, walipiga jamii ya Waluya, jamii ya Waluo bila sababu yoyote. Governor anasema jamii ya Wakikuyu yukumpatia kura wakati wa nomination. Ukweli wa mambo, yeye alikuwa nao pale, na hiyo ilikuwa secret ballot, ujue ni nani amekupigia kura, yule hajakupigia. Governor jana alisema ikifika 1100 ile itapigwa kura ya IBC hiyo tarehe nani. Ikiwa hizo kura zitakuwa zimepigwa na yeye si yeye anapigiwa zile kura, atabadilika na yeye aeleze jamii yao ipigie NASA kura kutoka pale. Kwa hivyo atakuwa na support Jubilee tena. Hiyo ni haki yake, hiyo hatuwezi kataza yeye. Lakini yeye ana haki gani ya kuambia jamii yoyote hapa county ya Uasin Gishu wahame, watakikani hapa? Watu saa hizi wanajiandaa kuhamisha vitu zao kutoka county hii zisikaribiwe, mtu aende mahali pengine arudi baada ya uchaguzi. Kweli hizi kura ambazo zinatafutwa, hata wewe president hizo kura zitakuwa, wewe PM hizo kura zitakuwa, mtapigiwa kura na nani? Na watu wa kupiga kura hawatakuwa, watakuwa wameenda. Yale matisho hapo wanasema, governor mwenyewe anasema bila yeye hakuna amani county ya Uasin Gishu, lazima yeye apigiwe kura. Si tunajiuliza sababu ile kitu wanatumia sana ni kusema ati serikali iligawanwa pale juu na jamii ya Wakikuyu na Wakalenji, lakini hapa chini haikugawanwa. Ukweli wa mambo, wale wote ambayo walikuwa wamesimama kiketi ya ugovernor county ya Uasin Gishu wote wametoka jamii moja, jamii ya Wakalenji, wakuwa kabila nyingine. Kwa hivyo pale anajaribu kuambia watu serikali ikugawanwa hapa, ikiwa watu walimpigia Buzeki kura, wale walimpigia bado walikuwa wa jamii ya Wakalenji.